Yeah, eh? Chieni akili mayofuma. Jamaa wanaambia watu wa Arsenal na wa Man United. Arsenal kwao lazima kushinda katika hii mechi. Yaani ndio wawe katika kinyang'anyiro. Na kijua kinyang'anyiro eh? Ha, ndio hayo tena. Ubashiri huyo anambia wewe ni bahaji ukoje wewe? Unaonekana ni mtu wa Arsenal. Nani alikwambia mimi ni Arsenal wewe? Usizue mambo. Nyeri, mimi na Nyeri Muruguru ndani ya zilizala viwanjani Timo Mchesi kuna uwezekano, kuna kuwezekana na lisilowezekana. Arsenal hawapati ngo kule Itihadi. Nasikia jamaa wa Chelsea, nyinyi nyota imewazimia huko, amwasha mzimi. Lakini asante kwa ujumbe wako rafiki yangu akiwachokoza Arsenal. Alafu Arsenal leo wanaenda home. Mhm, we bahaji na kufuatilia kipindi kama kawa ndugu zangu tukiwa Kangemi, natekea Chelsea Arsenal ushindi ni Thomas wa Kangemi. Ukitaka kuwanyane usilitazame usoni. Ukitazama sura utaihurumia. Arsenal tunaua. Chege kutoka Gatanga sema hao Man City leo hawatawahurumia, watawavirimvurumiza vibaya, vibao vya kushoto kulia. Mwanabara shule ya upili ya Rubiri Hosfin Mwendwa Arsenal kichwa, na watakia wanafunzi wote holiday njema. Edia kutoka Bungoma, leo Arsenal hawafaulu kwa kuwa siku hazifanani, na leo ni siku ya nyani kumla mwanawe. Huwa ni siku kubwa sherehe ile, imandovu manyani wakati wa kumla mtoto wake. Sijui nani mtoto, manake mkufunzi yule Pep Guardiola alimfunza Mikel Arteta wa Arsenal. Sijui leo kama mwanafunzi atakuwa bora kuliko mwalimu. Na huyu anaitwa na, kutoka Naivasha akisema kwamba leo Arsenal hawana chao. Hebu tuangalie upande huu mwingine pia, na tukimalizia malizia sijui kama tuna muda. Tupunguze jumbe hizi mbili tatu, mashine yangu tena ishani kwa 100. Lakini pia ningependa kuwakumbuka mashabiki wangu wa kipindi cha Zilizala Viwanjani, wafuatiliaji wa karibu, rafiki yangu Basomo. Kuna mwalimu Saidi Basaidi, mwalimu Saidi kutoka Lamu Boys ambao wako pale Kilifi, pamoja na Shangazi Umi. Hawa pia ni wafuatiliaji wa karibu wa kipindi hiki cha Zilizala Viwanjani. Wote pia tukiwa na shabiki wetu mwingine Ahmad Burasi, fundi yule na hodha kutoka Lamu, ambaye hivi sasa hajisiki vizuri lakini ni shabiki wetu. Tungependa pia kumuombea na mashabiki wengine apate shifa ya haraka, apone na aendelee na shughuli zake. Mashabiki wetu wote hapa tunawajali. Nilikuwa hapa kwa ajili yako rafiki yangu. Leo siku kazi tazua kazi kuliko kazi yenyewe. Kizaza tenge tanani. Mashabiki wa Arsenal leo wana wasiwasi waka, utadhani ni mtu mzima anaoga nje. Leo Mikel Arteta usiwaangushe umma. Anakusubiri katika hiyo mechi, Arsenal angalau draw ama kushinda. Lakini mwisho wa siku ujumbe wangu ni huu: kupata si kwa werevu, wala kukosa si kwa ujinga. Ushanifahamu? Kama ni chako ni chako, kama sio chako hata ukaparamia ukipora, unapokonywa tu. Tusubiri leo ni Arsenal ushindi ama ni Manchester City. Mbivu na mbichi kubainika mwendo wa saa 4 saa za Afrika Mashariki pale Etihad. Mimi ujumbe umefika, mjumbe hauwawi. Tukutane hapo kesho sana wakati kama huu katika makala mengine matamu ya kuvutia. Bab kubwa Zilizala Viwanjani, tupige ama tusipige mstari, mtaitikia nyinyi. Zilizala daima tunakuangazia ni cheche, tuna piga mstari chini yake. Shukrani jazili.